Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi watu wa Mombasa hususan, yani watu wa pwani, tuna mabrokers wa kisiasa ambao wao ndio magatekeepers. Na wao kazi yao ni kuonyesha serikali ya kati kwa wao wana control Mombasa nzima. Kwa kila kitu kwa wao ndio na control. Na wanailazimisha serikali kuu kuonesha kwamba kila jambo ambalo lataka kufanyika lazima lipitie upande wao. Hakuna jambo litapita bila wao kujulishwa, wanawajulisha serikali kuu. Na hii yote wanafanya kwa sababu maslahi yao, hakuna jambo lingine. Na hii inatambulikana, hawa ni watu wa maslahi, mabrokers hawa wanasiasa. Kwa hakika hawa mabrokers hawa wanasiasa wao kazi yao ni kupiga kelele tu, kisha wao huleta fitna baina ya wakazi wa Mombasa na hii serikali. Ndio kazi yao kubwa wanaoifanya, hawana kazi nyingine wanaoifanya. Pia ni wazi kuwa hawa watu kazi yao ni kudanganya serikali kuu, hilo linajulikana wazi kabisa. Watu hao ukweli wa mambo hawaangazii shida iko wapi na vipi ile shida itatatulika. Wao kubwa ni kuangalia maslahi yao tu, hiyo ndio kazi yao. Kwa kuongezea haya ni kuwa hawa mabrokers wa siasa ni kuwa kila kukiwa na utesi kwao inakuwa ni furaha kubwa kubwa sana. Kwa hakika pia tunajua kwamba serikali kuu imeleta mambo mingi sana kusaidia watu wake. Tena hususan hata huku kwetu Mombasa serikali kuu imejaribu sana. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa wanasiasa wetu hawayaangazii mambo kama hayo ili mwananchi afaidike. Kwa sababu haitakuwa ni rahisi kwao kutafuta kura. Ikiwa hakuna matatizo, haitakuwa ni rahisi kwao. Yani yote haya baina ya wenyeji na serikali kuu. Hawa wafanyi kazi wa serikali kuu ambao walotumwa kutekeleza kazi zao katika serikali ya county, wao huwa hawazitekelezeshi zile kazi zao vile zinavyotakiwa. Kwa hivyo kuna tabu pia hapo. Na wakija huku kwetu wanaingizwa katika huu mtandao wa ufisadi uliowekwa na mabepari, mabwanyenye, wafanyi biashara wakuu, watu wa ma-NGO ambao wao wanajifanya ni watu wa kutetea haki za kibinadamu, na wanasiasa pia. Tufahamu kwamba hichi kikundi cha wafanyi biashara, NGO na wanasiasa kinanasa kwenye mtandao wao. Makundi, baadhi ya makundi ya wasimamizi ya kidini, ili wazidishe presha kwa maslahi yao wao wenyewe. Bwana Rais na naibu wako, huu ndio ukweli kwa watu walioko chini ambao wanaogopa kukuambia. Ama pengine hawataki kukuambia kwa sababu wafanyi kazi wa serikali kuu ambao wako huku kutupa sisi huduma, wengi wao ni mafisadi. Sasa ombi langu kwa mkurugenzi mkuu wa nchi na naibu wake, yani Mheshimiwa Rais Uhuru Mwigai Kenyatta na William Samuel Ruto, ni muhimu sana mujue yanayotendeka huku pwani, hususan yanayotendeka huku Mombasa, ya hichi kikundi cha magatekeeper ambao wanatufanya sisi kutokuendelea na kutokuwa na imani na serikali. Kwa hivyo marekebisho ambao yanatakianiwa ni yanavyofuata. Kwanza, kuondoa wafisadi, wafanyikazi wa serikali kuu wafisadi. Pili, kuwapa ajira kwa kiwango fulani kwenye hizi kazi za serikali kuu kwenye hizi county hususan za Mombasa. Tatu, ningependa Bwana Rais na naibu wako muweni chonjo,
musidanganywe na hawa magatekeeper. Kitu muhimu kitakuwa ni nyinyi mudeal na watu direct. Yani mushuke mukasisikize shida za watu directly. Kwa sababu ukweli wa mambo, huku pwani, yani hususan Mombasa, wananchi hawana imani na politician wao. Ukweli wa mambo, wamebuni sinema baina ya wao, na baadhi ya wanaharakati wa vikundi vya haki za kibinadamu na vikundi vingine vidogo vidogo, yani kudanganya serikali kuu kuhusu matatizo ambao wanayapata watu wa pwani, yani hususan watu wa Mombasa. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wako William Samuel Ruto, sisi watu wa Mombasa tuko tayari kuzungumza ukweli. Na sisi pia kama watu wa diaspora kutoka maeneo ya London tuko tayari kuzungumza ukweli.